Kwani uko wapi? Tutoke, mimi nishafika. Acha umefika? Uko hapa, kwani uko wapi? Kuja tu hapa kwenye nikuambia bana. Ah, si nikuambia si hapo mbali. Kuja tu straight. Uko kiprep? No. Come back. Tutoke, mimi nishafika. Hata nishatoka kwa barabara nataka ukuona. Gai, wewe kwani uko wapi? Aki si ukuje unanichokesha tu bure bana. Sana ongea na huyu na ananikatia simu. Nimefika. Mambo? Eh? Kwani bado unaendelea kuniongelesha? Eh? Mambo? Kwaje? Umetukua muda guy. Eh? Unaenda kwa juu jamaa. The Beast. Yeah. The Beast namjua. Ndio ulikuwa unamtaka? Eh. Na The Beast uko na mrembo. Eh, naweza kukufikisha. Sawa, tena nitakupeleka. Unaenda kwa kifu? Sawa. Mimi nitakupeleka hadi kwa mlango. Ama nikuache tu kwa gini kwambie tu namba kwa gate hivyo ama. Sawa, haina shida. Na utaniachia namba yako. Tunaweza kuona pia. Aha. Nilikuwa nimekungoja walai. Ah, shafika, unataka kupita kwangu ama ujui? Ah, ni hapa. Yeah, unajua you are new. Kwa mimi nimesahau kwa nimefunga. Oh, welcome in mgeni. Majirani mtajua mujui. Jina imeweza. Jina imeenda shule. Sawa, wacha tu lakini nitakuacha. Wacha nikufikishe kwa The Beast. Sawa. Unaona hapa ukienda? Ile mlango ya pili kufika huko utampata. Sawa. Umesema utaniachia namba yako tujuane vena. Sawa, utanipata tu hapa nje basi kutoka kwa The Beast. Sawa, endo kule miti. Hata unakanga na joke. Wala. Sio kweli. Sasa, najua mama ni of 3 seconds. Si nimeshamaliza sasa tukatoka. Jam. Nina 3 seconds are enough. Nishamaliza. 3. Asirudi. Sirudi. Hebu tutoke hivyo. Eh? Ama umejam? Hebu umejam. It's enough. Ah, usikasirike. Hebu tutoke hivyo. Okay. Mama yangu ananitegemea, unataka kuniua? Sawa. When are Beast? Why are you familiar to my friend on Facebook? Actually, are you famous? Yeah. And who are you? Who are you? Because I expected that you are a famous. Who are you? Oh my God. Who are you? Famous. Who are you? Nila. When did you meet her? Ndani Emmanuel. I'm not. Na tumetoka naye ndani? Mimi na wewe. Ulikuwa unataka upate na nani? Nilikuwa nakutana na boy mwingine anajiita Jonte. I'm not Chonte, I'm The Beast. Ulikuwa unapatana na nani? Beast. So, Fenas, Mira, Beast, Chonte. Tulikuwa tunafaa ku meet na Fenas, the flower of my heart. The person I've been laughing for. Who are you? Nila. Do you know me? No, I don't know you. I'm not famous. I don't know Nira. Please. Same when I No. Please, could you? No, I don't know you. I know famous. Let me confirm. Are you famous? Mm-hmm. Tutuko nangaya na Facebook ukuje. Mm-hmm. Nila kutumia fair. Yeah. Ulitumia fair? Yeah. Ingapi? $500. Nila kutumia ngapi? $1,000. $1,000. The difference is that $500, $1,000. Jonte, Beast. Babe. Babe.
Dorico Dor.